Mtu mmoja amefariki usiku wa kuamkia leo huku wengine wawili wakipata majeraha mabaya kufuatia ajali kwenye barabara kuu ya Kerugoya kuelekea Kutus. Inaripotiwa kuwa marehemu aliuawa ama alifariki kutokana na ajali hiyo ya gari ambalo lilipoteza mwelekeo na kumgonga alipokuwa upande wa pili wa barabara takriban kilomita 3 kutoka mji wa Kutus. Wakazi wanasema eneo hilo limeanza kushuhudia visa kadhaa vya ajali, kwani siku ya Jumapili tu mwanamume mwingine alipoteza maisha yake katika eneo hilo. Wale waliojeruhiwa katika ajali ya jana wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Kerugoya. Wakazi wa eneo hilo wameomba taasisi husika kuwajibika na kuwekea matuta kwenye barabara. Hii barabara kutoka Kerugoya kwenda Kutus iko na shida mingi. Juzi Sunday tumepoteza mtu mwingine hapa, leo tena tumepoteza mmoja. Lori ilikuwa inatoka side ya Kerugoya na ikuwa na brakes. So kati pickup ilikuwa left, lori ilikuwa right. So ikakuja ikaingia kwa pickup. Ni lori ilikuwa imeteremka pande hii na hii pickup ilikuwa imeenda pande ya juu. Sikakutana. Na hii pickup ilikuwa pande yake. Akamkuta kwake. Naomba serikali tuwekee bumps hapa juu imekuwa black spot hapa.